Honorable Speaker. You are a senior. Honorable Speaker, this matter was first raised by the Cabinet Secretary for National Treasury. Wait, no, for Cabinet Secretary order, for Transport. He has been challenged. Let hold on, hold on. The committee extensively deliberated on this matter. And it's a matter of fact of law that you cannot bring an amendment to increase fuel through the Kenya Roads Management Act. And therefore, Honorable Speaker, so when the committee will be proposing amendments during the committee of the whole House, we have already submitted our report that this cannot be done on this finance bill, and that is a fact. So in as much as, you know, Honorable Speaker, our friends here, on one hand, they are saying they want to discuss the finance bill, the proposals as they are. On the other hand, they are saying they want to discuss the report. I think they should also declare whether they want to discuss the finance bill with the report as it is. Order. Next, Murumba Chikati. Order. You have an opportunity to amend this bill at Committee of the Whole. So hold your horses and Murumba Chikati. Buddy's time is over. Your time is over. Murumba Chikati. He sent us. Yes. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, while supporting this bill, let me also try and look at the needs that are facing our country across the sectors. Mr. Speaker, one of the biggest challenges and why I support this bill. Yes, Order Chikati. What is out of order, Women Rep for Migori? Mr. Speaker, you see. Under what standing order? You will get it. I'm a first time. I don't know the standing order well, but you need to know that there are women in the House. Mr. Speaker, kindly balance. If you can't see us, we can walk around. You'll be seeing that there are some female figures order. In the House. Are you alleging that Millie Odhiambo is not a woman? Go ahead. Yeah. Mr. Speaker, can I continue? Thank you. So, thank you, Mr. Speaker. While supporting this bill, I would like also to examine the needs that are facing our country across different sectors. One of the biggest challenges we've had is with the education sector. The JSS, Mr. Speaker, was started without proper infrastructure. We have a serious problem of infrastructure and manpower in the JSS. It is my hope, Mr. Speaker, that these funds be raised through taxation so that we could be able to support the JSS, which is really struggling to pick up and deliver it to where it is supposed to be. The next area, Mr. Speaker, that I would like to look at is the TVET sector. TVET is critical to the development of our country. But this TVET lacks two things, equipment and manpower. And it is my hope, Mr. Speaker, that some of the funds allocated and which is going to be raised can be able to deliver the TVET sector as required. Access to electricity, Mr. Speaker, in the rural areas is a problem in Kenya. The last mile, which had started in 2013, between 2013 and 2017, stalled along the way. It is my hope that the last mile electricity in rural areas can be able to be spread so that rural Kenya can be able to access electricity just as much as urban centers. Mr. Speaker, access to the health sector in Kenya is important. And therefore, a part of this bill proposes to raise money for the social insurance fund, which is critical to access to health
in our country. And access to health is also important because it translates to the development of our country in general. Thank you, Mr. Speaker. I support. Chika, do you finish? Yes. What's your point of order? Sorry, I was consulting with the chairman. Speaker, Mr. Speaker, there seem to be a serious level of misrepresentation in the documents that we are looking at. And we trusted that the report by which we are comparing the debate on the bill is accurate, is honest, and is straightforward. It has transpired by the words of the chair of the committee, who has signed the document, that the document did not bear this issue on RMLF. Now, Mr. Speaker, all of us have come here with good faith, and we want to debate this thing in the best of faith as we can. We have even accepted that these issues, although they are going to come in future, in fact, it is like we are anticipating debate, but we have accepted that the chair of the committee will do what is honorable, which will be to make these amendments at the committee stage. But if with this serious misrepresentation, if you work out the maths, you are talking about billions as arising out of that element of raising 9 shillings on RLMF. Now, do we still have good faith that we are dealing with a report which will end up in changing what people are saying out there? Or is it that we are debating this bill, and when we come to the committee stage, then we will be faced with different things? Thank you. Mr. Speaker, please attend to that so that we can have a debate which is correct and forthright in the House. I hear you. Ms. Shimbogo. For the point, Kanyuang, I hear you. Ms. Shimbogo. Asante sana, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, kwanza ni wapatie kongole wa Kenya kwa kusimama kidete na kuweka kilio cha haki katika mswada huu wa fedha. Na niweze kusema kama ulivyosema, tunazungumzia ripoti na tunazungumzia pia huu mswada wenyewe. Na katika ripoti imezungumzia haswa ya kwamba wataweka kifungu 66 waweze kuongeza pesa ile ambayo itakuwa inatoka katika mafuta kutoka shilingi 18 mpaka shilingi 25. Na tunasisitiza hapa ya kwamba jambo hilo halitafanyika. Na tukifika Committee of All House, jambo hilo lisiweko kwa sababu iwapo itaongezwa, basi itakuwa yale yote ambayo yamerekebishwa ni bure. Kwa sababu ukiongeza mafuta, umeongeza uchukuzi, umeongeza mambo ya kutengeza bidhaa, umeongeza kila kitu, yale yote itakuwa ni bure. Jambo la pili, Mheshimiwa Speaker, hata sisi kama Wakenya, iwapo tunataka kukimu bajeti yetu, haiwezi kuwa njia ni moja tu ya kuweka ushuru kwa Wakenya ambao ni walalahoi na wamefuka ukutani. Lazima tubadilishe mbinu, lazima tuwe na mbinu mbadala ya kufufua viwanda, ya kujenga viwanja na kutafuta njia ya kupata mapato ya taifa letu la Kenya kupitia rasilimali nyingi ambazo tunazo katika taifa la Kenya. Mheshimiwa Speaker, niweze kusema pia haya mambo ya mazingira, kuongeza kodi ya mazingira, na tumezungumzia ya kwamba sodo na nepi kuwa zinapatikana. Na wameambiwa ziko China, wazingoje zije. Hiyo ni kumaanisha hatuna uwezo thabiti wa kuweza kuwa na sodo. Na hivyo basi afya ya kina mama haswa katika mambo ya hedhi itakuwa na matatizo iwapo tutakuwa tumeongeza jambo kama hili. Jambo la pili, mambo ya mafuta ya kutoka kwenye miti na kutoka kwa wanyama, ile Kiingereza tunasema edible oil. Kwa nini ipunguzwe na isitolewe kabisa, isiwekwe sufuri ushuru? Hii ni kitu ambacho kinatumika, bidhaa inatumika na Wakenya wengi wale walalahoi. Kwa hivyo jambo hili lazima tulitowe. Jambo jengine, nasikitika sana, sijui ni nani ametoa mambo haya ama kupeana mawaidha ya kuweka mambo ya ushuru ya mkate na mambo ya ushuru ya ile mifuko ya majani.
Jamani, yule ambaye alikuwa ametoa mawaidha hayo, tutataka tumwambie shetani ashindwe. Kwa sababu sisi wa Kenya mkate twaupenda, twautumia sana na chai, ndio kiamsha kinywa chetu. Nataka niseme pia mheshimiwa spika, hata ukiangalia katika hii huu mswada kuna mambo mengine ambayo yamejificha ambayo yanatuathiri sana, kama vile imezungumzia stove zile za kupika. Stove zile za kupika ni stove ambazo Wakenya wengi ambao hawawezi kununua meko za kutumia gesi wanatumia stove, na hizo pia zimeongezwa ushuru. Ukiangalia tunapigana na janga la malaria, leo tunaambiwa ile tunaita Kiingereza mosquito repellent ama ile dawa ya kujipaka ili kusudi watu wasiumwe na mbu na kuleta malaria, yes, pia imeongezwa ushuru. What is the issue? And our standing order. Mr. Speaker, understanding order one. No, Mr. Speaker, I'll explain, Mr. Speaker. Standing if order you give me. One is not available to you. Merely, I have the school here and I'm going to acknowledge them. If that is what you want to raise, and it's out of order for you to shoot into the debate on finance bill to mention a school from Mfangano. Take your seat. Take your seat. Mheshimiwa Speaker, bidhaa zile ambazo zinatoka nje ambazo tunasema tutaziwekea ushuru, lazima tuwe waangalifu, tusije tukaweka ushuru katika bidhaa za kutoka nje ambazo sisi kama taifa bado hatujatengeza viwanda vya kutosha, kama zile clinkers. Sasa hivi tunajenga manyumba ya bei nafuu na tunatumia material nyingi sana, na hivi basi hatuna viwanda vya kutosha vya kutengeza bidhaa kama hizi. Kwa hivyo lazima tuangalie wakati mwafaka ambao tunaweza kuongeza ushuru kwa bidhaa za kutoka nje wakati tumetimiza na tumekuwa na uwezo kama taifa la Kenya. Vile vile pia nataka niseme ya kwamba mambo ya magari, ambapo magari tulikuwa tunaambiwa ya kwamba ni mapato, na tulipoambiwa ni mapato ya kwamba tuweze kutoa ushuru, nataka kusema magari si mapato. Magari nile tunasema asset kwa Kiswahili, rasilimali, na uwezi kumtoza mtu ushuru katika rasilimali. Jamani, tupunguze matumizi ya kiolela katika maofisi yetu. Ofisi ya naibu wa rais inataka kufanyiwa marekebisho, mabilioni ya mapesa. Ukiangalia bei ya kununua hiyo ofisi na bei ya marekebisho ni tofauti sana. Lazima tuangalie ufujaji wa pesa tuweze kusaidia taifa la Kenya, lakini tu tusitegemee mambo ya ushuru peke yake tukaona tunaweza kukimu bajeti yetu. Nataka niseme sisi kama Wakenya tuendelee kusimama kidete, tusingoje wanasiasa. Tunapoona mambo yanatukwaza haswa haya ya kiuchumi, tusimame sisi wenyewe kidete tuweze kusikia sauti zetu zikizungumziwa. Jambo jingine ambalo ningetaka pia kuzungumzia, niseme ya kwamba tuweze pia